dele titilo Jesus. Bala titilo mji bahwa sisi ulamji wa kani dele titilo Jesus. Nano mji wala rwadiaka la tumu ndeya babao. Nano mji wala ya kimaza komoru manatu dauni makaisi shuani baraka shuani baraka. Nano mji wala ya mama hatu maswafia zahani latichi hatu kwa wananyasi wala mjini ile mbeni etanda anga wana tuwali waze walanda ele jiji ya samaku sabati na baba hamzima teme iji ya nomji wa samaku eweke badia ya tinikiwa nanoe wajeni mtomjua emiji ya hao warijilia nanomji wa mgoni wawando watemi nanomji wa mgoni oti uorantia sawa ondo warizalia wanangatwa silaturu emana rasabano wajimu hasani arizalia atwa sibaraka emeke babi ya wanrumu anrumeje njoka na herinazi haswa tipia rike na moho na mvu yari mkonono wa heri ridorongo do wanao tipia rowanache rowanao karichwenda vanu karnao sondrabu ewege badia ya wani kendi ya wandu mili ando wandu mili ale na hola dongorini ya na hola dongorini ya wanti na ukatibu ambe dola wala ndola ya wande kina amini zambo ya na hola dongorini no wala homjini za hajie tanraya wanduza amadi hasani yewa nano wanangasi wala harumale jichilatambu wangu wa uvalu kwa tumo uluwazi yewa yeti ni kwendini nereye wadongori ni baraka dongori ni mite sinikiwa heri sinikiwa neema sinikiwa masu ala mema mema na nyanzo njema wajomaliza ya wana mwana sabu wateka mizu sinikiwa asamblo ya dhabu taimu yuwa jisa lejijilewezi yeleze ya samulo ini balendri lepambola hayo narangoto bashikone hakashi ambishia yewa sibalia rali lepambola hayo rali zume ngo miranda lone lepambola hayo evenge balia yamu sika huja yondo rumwa nanikiwa nele jijila ya sizi njentekeleze le jijila dongorini ni wambiyo kaya marahada ni adimema garijo hasuleka mwezi mwabeze eza vini mazinu yokaya kurosio oka mananato sibaraka hazane na sabuata eka mwezi mwabeze marahada maulata wabaraka renale fuki tetanasa za henga zija ikawdo mahudhuria baru namjua swandan siwakiliwa nelela hola dorgari ni mafanya ngada majwamila nihime banu na tahajumi tede nihime banu nibashema rahada maduku ya hala da hola lahe sisi nuaduka wanda wa shakri ya atwasu wajibu na mgoli mitede hebera kayamu insha Allah kazi joka na dinasi zene ya mbala hoya wansi zike bende ya leho wana wansi ya hunde kama ya wana na mwishi leono na mparano hata siya shine lele husali timshinde dongori ni mafanya kada wongo para mwana wopara mwana suti wopara mwana na zahajumi kede wopara mwana sana wopara mwana hemi dine mihoi
Yeah, well, I'm out of here.